.co.tz, lakini pia ndani na nje ya Tanzania, Dar es Salaam, hata huko mikoani na hata nje ya mikoa yote kwa jumla. Nazungumzia nje ya nchi. Hii leo katika mada mezani hapa tuko naye mkaguzi msaidizi wa polisi Bahati Samuel Nzunda kutoka trafiki kuu, na tutazungumzia namna ambavyo wanatekeleza majukumu, lakini pia tutazungumzia vile ambavyo wanaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani hapa Tanzania. Karibu sana kamanda, habari za trafiki kuu? Tunamshukuru Mungu, trafiki kuu alhamdulillah. Oho, maana tumezoea kusikia trafiki makuu. Sasa trafiki makuu iko ni neno moja. Neno moja. Aha. Karibu, kwanza tuangalie idara yako hii ya ukaguzi, na unaishughulisha na masuala gani ya kimsingi? Labda pengine ndugu mtangazaji niseme kwamba kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumedamka leo, ndio maana unaona tunajidai hapa. Naam. Bila yeye sasa hatuwezi kujidai hapa na tukaongea chochote. Naam, lakini pengine labda kama nilivyosikia unawakaribisha wapendwa wetu kwamba baadaye tutashiriki nao sasa katika pengine kuhakikisha wanatuma message au vyovyote vile kwa namna ulivyowakaribisha. Basi nao nawakaribisha. Hilo labda niseme ndugu mtangazaji, labda nianze kusema kwamba barabara zetu leo kwanza zinapitika vizuri. Kama nilivyokuambia tunatoka trafiki kuu. Tayari nimetoka huko, nimefuatilia kwa karibu ili kuona barabara zetu kama zinapitika vizuri. Kwa hiyo barabara ziko vizuri, wananchi wanatoka maeneo mbalimbali kuja katikati ya jiji kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Na askari wako barabarani sio kwa ajili ya kuwachelewesha wananchi. Watu wengine wamekuwa wanapoona askari barabarani wanafikiri askari wako kwa ajili ya kuwachelewesha. Lakini tunachokifanya asubuhi na nyakati za jioni, tunahakikisha askari wanakuwepo kwenye pointi mbalimbali kwa ajili asubuhi kuwaingiza watu kutoka katika maeneo mbalimbali kuingia katikati ya jiji kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Lakini pia wakati wa jioni askari pia wanakuwepo wengi kwenye pointi mbalimbali kwa ajili ya kuwatoa sasa watu mjini kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kupumzika. Lakini labda niseme ndugu mtangazaji, pengine maonesho ya Sabasaba, maonesho ya 44 yameshaanza. Naona sasa na hili nizungumzie muhimu sana. Barabara hii barabara ya Kilwa, kama huna sababu ya kupita kule kwa hivi sasa usipite. Yaani ila kama unakwenda kwenye maonyesho ni vyema upite. Lakini mimi nawaalika Watanzania, hizi ni fursa. Nawaalika Watanzania wote tuweze kujiongea katika eneo lile, kuna fursa mbalimbali ambazo zinapatikana. Lakini sitapenda kusahau banda letu. Tunalo banda la polisi pale. Uliona pale? Tuna banda letu la polisi pale, kuna mambo mbalimbali. Kienda pale utajifunza mambo mbalimbali na utauliza vitu mbalimbali. Sio kwamba kipo kikosi usalama barabarani peke yake, hapana. Ni banda la polisi ambalo linahusisha section mbalimbali pale. Ukiwa na swali lolote ama jambo lolote linalohusiana na mambo ya polisi, sijui kitaka madawa ya kulevya, sijui kitu gani, ukifika pale najua utapata faida. Kwa hiyo ni lazima niwakaribishe Watanzania wenzetu katika banda letu. Na mimi lazima nipendelee kwanza kwenye banda letu. Ni muhimu sana. Wakifika pale wasikose kupitia pale. Ni kitu cha msingi. Lakini kama nilivyosema awali kwamba barabara ile kwa hivi sasa ina shida. Na jam, msongamano. Kama unaingia kule afadhali wewe. Ila kama huna sababu ya kwenda kule, basi ile njia sio vyema ukaipitia, kwa sababu utapata usumbufu wake. Utaona kama kuna usumbufu wa namna hiyo. Kama ni afadhali utafute njia mbadala ili uweze kwenda huko unakokwenda. Mimi nimepita juzi jana pia kama anavyosema, na ukiwa unatokea uwanja Taifa pale kabla hujaingia Wasibu pale kwenye mataa, kweli kuna usumbufu mkubwa, lakini nawapongeza sana kwa sababu askari pale wanajitahidi kweli. Naam, ni kweli kuvuta magari. Wapo askari wanajitahidi, wanafanya kazi kweli. Mpaka wewe mwenyewe utajua kweli hawa jamaa wanafanya kazi. Lakini bado kuna jamu kwa sababu watu wengi wanapenda kwenda kuangalia maonyesho ya pale Sabasaba. Sasa tupite njia gani mbadala? Labda nimesema inategemeana wewe unakwenda wapi. Inategemeana na wewe unakwenda wapi. Ni jukumu la wewe mwenyewe sasa kuchagua njia gani kulingana na mahali unakokwenda. Kama naelekea kwenye maonyesho sasa, kwa sababu kesho kama naelekea kwenye maonyesho sasa, hapo hutakwepa hiyo njia sasa. Hapa anazungumzia watu ambao hawaendi katika maonyesho. Basi waangalie barabara nyingine ambazo zitakuwa zina urahisi kwa upande wao. Kwa hiyo katika maonyesho ndio njia yako sahihi. Lazima mtakumbana na msongamano wa magari. Lakini labda kitu cha msingi ndio mtangazaji, pengine niseme sisi
kikosi cha usalama barabarani pamoja na askari wenzetu nchi nzima tunafanya kazi kwa juhudi zote ili kuhakikisha tunapunguza ajali hapa nchini. Tumejitahidi kadri tunavyoweza. Ajali zipo zinatokea, lakini tunajitahidi ajali zinapungua, kila siku zinaendelea kupungua. Tunajitahidi na askari nchi nzima kupitia viongozi wetu ma RTOs, nao wanajitahidi sana kuhakikisha kila askari anafanya kazi kwa weledi, kwa nguvu zote, ili kuhakikisha ajali hapa nchini inapungua, ili kusudi tuweze sasa kulinda nguvu kazi ya taifa. Ndio ndugu mtangazaji pamoja na Tanzania wenzangu mnaonisikiliza kwa hivi sasa, ajali zinaleta simanzi katika familia na zinapunguza nguvu kazi ya taifa. Sasa ajali inapokuwa inatokea, watu wengine wanajeruhiwa na wengine pengine wanapoteza maisha, inakuwa kwa taifa letu ni shida, hata kwa familia inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunachojitahidi kisha, yani kama ingewezekana, yani tunatamani kwamba ajali kabisa tusingesikia ajali kabisa hapa nchini, lakini basi tunafanya kila jitihada ili kuhakikisha zipungue kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sio ajali tu, pamoja na makosa mengine kama mnavyoona ndugu mtangazaji, najua nyie wote hapa kama huna gari basi unapanda gari. Sisi wote ni wadau wa usalama barabarani. Watanzania wote tunatakiwa tuhakikishe tunalinda sheria za nchi hii kwa nguvu zetu zote. Tuhakikishe, narudia, tuhakikishe tunalinda sheria za nchi hii kwa nguvu zetu zote, kwamba jukumu la kulinda nchi hii ni jukumu la Watanzania wote na sio askari. Sisi askari hatutoshi. Labda niseme kila Mtanzania popote alipo, atakapoona mwenzake anafanya kitu ambacho sheria imekataza, maana huyo anakinzana na sheria, basi uweze kumkemea. Kama si kumkemea, basi ukiona, maana wengine ukimkemea sasa unaweza kuandisha vita na ukashangaa unafanywa jambo ambalo sio. Ni vema uweze kujulisha mamlaka zinazohusika kwamba niko mahali fulani. Kuna mwenzetu anafanya 1 2 3 ambayo tunajua anafanya ni kinyume na kwa mujibu wa sheria. Basi sasa mamlaka zinazohusika zenye zitachukua hatua stahiki dhidi ya mtu huyo anayefanya. Na si tu kwa makosa ya usalama barabarani. Labda niseme ndugu mtangazaji pamoja na Tanzania wenzetu mnaotusikiliza kupitia Capital Radio, si makosa ya usalama barabarani. Sisi ni askari na huu ni mgawanyiko tu wa vitengo. Lakini sisi kazi yetu moja, ukiangalia titi zetu tunaona imeandikwa polisi. Hakuna titi kwa hiyo imeandikwa traffic. Kama imeandikwa polisi, kienda field force tunaona zimeandikwa polisi. Kwa hiyo sisi kazi yetu, sisi tunafanya kazi moja, lakini tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, misingi pamoja na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Sasa kama mtu atafanya tofauti bila kuzingatia sheria, tutasema huyo askari sijui mwenzetu amejifunza wapi. Lakini kitu cha msingi labda niseme ndugu mtangazaji, barabara ni mali ya umma. Zimewekwa ili watumiaji wote wa barabara wazitumie vizuri na kwa namna sawa. Yaani kwamba kila Mtanzania, kila mtumia barabara ana haki kama mtu mwingine. Sasa basi tuhakikishe kila wakati tunapokuwa tunatumia barabara katika makundi yetu 6, wapo madereva, waswaga wanyama, wakuendesha pikipiki za miguu 2 na 3, bajaji, maguta na watembea kwa miguu. Lazima tuhakikishe sisi wote wakati wote tunapokuwa tunatembea barabarani tunashirikiana, kila mmoja ana haki ya kutumia barabara kama kundi lingine. Ukiangalia kwa mujibu wa kifungu cha 50 cha sheria ya usalama barabarani sura 168 ilifanywa marejeo mwaka 2002. Imetoa kifungu hiki kimetoa maelekezo kila kundi namna gani kitumia barabara ili kisiweze kubuguzi kundi lingine linapokuwa linatumia barabara kwa wakati huo. Kwa hiyo kila kundi limeelekezwa namna gani litumie barabara. Kama ni waenda kwa miguu wanataka kukatiza barabara, basi kama kuna maeneo ambayo katika maeneo hayo kuna vivuko ambavyo ni maalumu na ndio mahali salama kwa watembea kwa miguu, na watu wengine wanaotaka kuvuka barabara, labda anasukuma mkokoteni au guta au baisikeli au pikipiki na kokota, wapite hapo, basi hivyo hivyo wapite hapo na isiwe vinginevyo. Lakini hata huku barabarani wakati mwingine kunakuwa na matengenezo mbalimbali ambayo serikali inafanya maboresho. Na hata ukiangalia barabara hii ya Bagamoyo, ndugu mtangazaji, inatakiwa uangalifu wa hali ya juu. Hasa kwa watumiaji wote. Serikali inafanya kila jitihada ili kuhakikisha hizi barabara ziwe na sura ya kuonekana tuko Tanzania. Inafanya maboresho ili ziweze kupitika kwa urahisi. Pengine Mungu akibariki barabara ya Bagamoyo utaona siku si nyingi nakuwa na barabara labda 6 labda 4. Sasa hizi barabara
na tuhakikishe tunapita katika hizi barabara, tuhakikishe tunazingatia sheria ili tusiwabuguze Watanzania wenzetu ambao wanafanya matengenezo katika hizo barabara. Anapokusimamisha, simama. Ukiona kuna mahali hapapitiki, tusilazimishe, kwa sababu wenzetu tunapita huku wanaendelea na kazi. Hatuwezi tukazifunga barabara kulingana na hali halisi tulio nayo. Kwa hiyo niombe Watanzania watakapokuwa wanapita katika maeneo ambayo serikali inafanya maboresho ya barabara hapa nchini, sio Dar es Salaam tu, hapa nchini na hata kama ni vijijini, ni mjini, basi wahakikishe wanazingatia ama wanafuata maelekezo ya wenzetu ambao wanakuwa wanafanya matengenezo katika barabara hizo, ili nao waweze kufanya kazi ipasavyo. Lakini labda ndugu mtangazaji, niseme kama nilivyosema, askari wako maeneo mbalimbali hapa nchini kwa ajili ya kusaidia Watanzania, na baadhi ya watu wamekuwa anapomuona askari anafikiri yani anakuwa kama adui wake. Labda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba askari mfanye rafiki yako. Hata kama unakosa, mfanye rafiki yako ili aweze kukuelimisha na kueleza kosa ambalo umelifanya au ambalo lipo kwenye gari lako, ili ukafanyia marekebisho. Kwa sababu sasa utakapokuwa unawakwepa askari, maana yake tayari unajitambua kwamba mimi nawakwepa askari kwa sababu nina makando fulani. Sasa kama unajua una makando, usiwakwepe. Basi ukiona ndivyo, basi unaogopa kwamba wakikamata barabarani watakuandikia faini, basi lilete mwenye gari kituo cha polisi. Kuna ukaguzi ambao umekuwa tunaufanya. Ukileta gari wewe mwenyewe ukaguzi wa hiari, ukiachana hata kile kipindi cha wiki anaenda kwa usalama barabarani, lakini wewe mwenyewe ukileta, jamani nimeleta gari langu naona kama lina kasoro, hakuna atakaye kuandikia faini. Yaani unakuja wewe mwenyewe, usisubiri askari wakukamate barabarani. Lakini wengi wa hao madereva ambao wana vyombo vya usafiri ambao wamekuwa kiona askari barabarani na kuwakimbia, wengi wanasema wanafanya hivyo kwa sababu kukutana na askari barabarani, hata awe hana kosa lazima litapatikana tu, wanavyosema wao. Yes. Labda ndugu mtangazaji, tunapokuwa tuko mafunzo kazini, pamoja na kwamba tulitoka chuo tukafanyaje, tukahudhuria kozi mbalimbali, lakini kuna mafunzo ambayo tumekuwa sisi kama askari tunakumbushana mambo mbalimbali, namna tunavyotakiwa kushirikiana na wadau wetu. Kitu cha msingi tumesema askari wahakikishe barabarani, wanapokuwepo barabarani wafanye ukaguzi wa makosa yale ambayo ni hatarishi. Umeona? Wafanye ukaguzi kwa makosa ambayo ni hatarishi, ambapo kosa hilo dereva akilifanya unategemea kwamba kunaweza kuwa na madhara makubwa, lakini yako makosa ambayo ni makosa madogo. Tumesema askari wao hakikisha wanakuwa wanatoa elimu, si lazima waandike faini. Usifikiri kwamba unapoandika faini labda ndio utaonekana unafanya kazi sana. Hapana. Sisi lengo letu si kuandika faini. Lengo letu ni kuhakikisha kila mtu anafuata sheria, anahakikisha gari lake liko katika hali nzuri ya kutumika kwenye barabara zetu. Ndio lengo letu. Sisi hatuombi kwamba ngoja Juma afanye kosa ili tumwandikie faini. Hapana. Sisi tunafurahi kama tungekuta siku nyingine hata makosa yanapungua, tunakuta nchi nzima labda tumekamata makosa 10 tu au 20 ya usalama barabarani. Tunajua ndio mafanikio. Lakini unapokamata makosa kwa siku, umekamata makosa 200, 300, wakati mwingine unaweza kuona kama unaweza ikahesabika kama umefeli. Lakini unapopunguza makosa, kama nilivyokujuza kwa ndugu mtangazaji hapa awali nilipoongea kwamba nilivyoongea kuwa ajali zinapungua kwa kiasi cha kutosha kwa ajili ya juhudi za askari wanazofanya nchi nzima. Sasa wewe makosa yameongezeka afu na jisifu? Hapana. Na sisi lengo letu sio makosa yaongezeke, tunataka kila mtu afuate sheria, kusiwe na makosa. Lakini labda ndugu mtangazaji, pengine nizungumzie kipengele kingine ambacho nacho nimeona watu wamekuwa kinawaletea shida. Hapa wale walikuwa Watanzania wengi wanalalamika, wanasema serikali haitupi muda wa kulipa faini. Ili nazungumzia mambo ya tozo. Zamani tulikuwa tunasema tozo la papo kwa papo. Sasa hivi sio tozo la papo kwa papo. Lakini bado lipo tozo la papo kwa papo endapo kama hutakuwa umekidhi vigezo. Tunasema ili uandikiwe tozo la papo kwa papo, lazima uhakikishe kwanza unakuwa na leseni ya kuendeshea na gari lako liwe na namba za usajili. Hapo ndipo unapoweza ukikidhi vigezo hivyo viwili, ndipo tunapoweza tukakuandikia tozo ambalo sio la papo kwa papo, kwa maana ya kwamba tutalilipa ndani ya siku 7. Lakini kama kigezo kimoja wapo katika hivyo viwili, kwa mfano gari hili linasafirisha kwenda nje ya nchi, ni IT,
limefanya kosa, gari hili lazima tutakuandikia faini ya papo kwa papo na utalazimika kuilipa kwa sababu ndio linaenda moja kwa moja. Lakini hata barabarani tukikuta wewe driver unaendesha gari umefanya kosa ambalo tunajua kosa hili ni hatarishi, kuna driving license, tutakulazimisha lazima utalipa hiyo faini ya papo kwa papo. Labda vinginevyo uombe kama kuna ndugu zako wakuletee. Wakikuletea faini tutakuandikia faini na utalipa ndani ya siku 7. Lakini labda niseme ndugu mtangazaji, Watanzania nyuma huko walikuwa hawana imani na askari. Walikuwa wakiamini zile karatasi zilikuwa zinaandikwa kwenye vitabu. Police form namba 101, wakawa wanaamini kwamba askari hizi hela wanazitia mifukoni mwao wanakwenda kula na familia zao. Wakalalamika sana. Lakini serikali yetu ni sikivu, ikasema sawa. Ikatoa kwenye tangazo la serikali namba 30 na mwaka 2015 ikasema okay, walipe ndani ya siku 7. Lakini ndugu mtangazaji, huwezi kuamini, na Watanzania wenzangu ambao mko hapa nchini na watu wengine mnaoishi hapa nchini mlioandikiwa faini, kuna faini za mwaka jana, faini za mwaka juzi. Sasa yani sasa tunaanza kutafutana, askari unafanya kazi ya kuandika faini, tunaanza tena kazi ya kuwatafuta watu mpaka majumbani mwao. Huo ni kwamba ni kitu cha kusikitisha, ambapo sisi Watanzania unapojua kwamba uliandikiwa faini na ulikuwa umefanya kosa, na tumesema kama askari anakuandikia faini unaona huna kosa lolote, viongozi wapo, kwa nini kubali kuandikiwa alafu ukabaki na makando kando? Unaona askari mwambie bwana, tafadhali naomba usiniandikie hii faini, naomba nipeleke kwa viongozi wako kwa sababu hapa mimi naona sina kosa, ila wewe unanilazimisha. Lakini unaandikiwa faini unakaa kimya. Sasa mpaka sasa hivi huwezi kuamini, miaka 1 2 3 4 5 huko nyuma watu wengine hawajalipa. Wanachokifanya sasa, wanakatakata yale magari, wanayouza vipande. Nani atalipa hizo hela? Pesa hizo ni pesa ya serikali ambayo ukiitoa itakurudia kwa namna nyingine. Pesa imeingia serikalini na kuja kutengeneza barabara, sijui maji, sijui kitu gani, tayari simerudi ndugu yangu. Sasa bado mpaka sasa hivi unaogopa nini? Hiyo hela sinaliwa na serikali, inaingia serikalini. Hiyo hela hali mkaguzi msaidizi wa polisi Bahati Nzunda inaingia serikalini alafu itakurudia kwa namna nyingine. Kwa hiyo labda msisitizo wangu hapa kwamba Watanzania wenzangu wote na watu wengine wote wanaoishi hapa nchini, kama unajua umeandikiwa faini na hujalipa, gari lako umelikatakata, basi wewe mwenyewe ukajisalimishe ili uweze kulipa faini ile unadaiwa. Na unajua kamanda hapo, tumsaidie huyu. Huenda mtu ameandikiwa faini miaka michache iliyopita, na kuna ile changamoto tunaambiwa kama faini inazaa, si ndivyo yani kuna ile penalty. Sasa mtu anahofia kwamba sasa hivi itakuwa ni shilingi ngapi? Labda hilo tutoe wasiwasi. Kwa sababu unajua watu wanasema sasa hivi. Lakini labda pengine ndugu mtangazaji, kama ulivyosema ni kweli, labda niseme faini ni kweli inaongezeka. Lakini inaongezeka kwa kiasi cha kawaida tu. Kwa hivyo sasa faini ikiongezeka inakoma kwa 60,000 tu. Lakini kule mwanzo wakati tunaanza utaratibu huu ndio ilikuwa inaendelea muda wote kuongezeka. Lakini sasa wapo watu wa namna hiyo. Lakini sasa kama ilikuwa inaendelea kuongezeka na bado unatakiwa uilipe. Lakini kwa hivi sasa kama miaka 2 3 hivi faini hii haiongezeki, inaongezeka kwa kiasi, unaandikia 30,000. Lakini ikifika 60 basi inagota pale, haitaongezeka tena. Sasa tusiweke makando kando ya namna hiyo. Na tunachokifanya kwa hivi sasa ndugu mtangazaji, tunapowakamata watu wa namna hiyo ambao hawalipi faini wenyewe kwa hiari yao, sisi tunaanza tunawapeleka mahakamani ili wakajibu mashtaka yanayowakabili. Na kwa sababu ile ni pesa ya serikali. Na kama mtu tayari kisha kata gari yake na anadaiwa, yeye mnampata vipi? Leseni nasoma. Labda nikwambie ndugu mtangazaji, tuna kumbukumbu za watu wote. Tuna kumbukumbu za watu wote, tunapitia kwenye leseni, tunashirikiana na wenzetu wa TRA. Kuweza kutafuta kumbukumbu za watu wanaodaiwa. Na tunatafuta anwani zao. Tukienda kwa wenzetu wa TRA pale tunapata anwani zao, wapi waliko, tunakwenda huko tunamfuata, tukishamfuata basi kama aliuza gari naye sema mimi gari mimi nilimuuzia fulani. Tumefanikiwa kuwapata wengi tu. Kwa hiyo sasa ndio maana nimesema watu wasijifiche. Kama ulikata hiyo gari tutakufuata huko uliko ili uweze kulipa hela ya serikali kusudi tuweze kupiga hatua. Umesikia sasa hivi nchi yetu iko katika nchi ambazo sasa ziko katika uchumi wa kati. Umesikia? Tutaijaje uchumi wa kati kama hela tunazificha? Tunaziweka majumbani badala ya kuzipeleka kunako husika ili zikafanye kazi. Ili zikaonekane.
Asante. Lakini labda ndugu mtangazaji, tumekuwa viongozi wetu wamekuwa wakitoa maelekezo mbalimbali kwa askari wote hapa nchini, hususan kikosi cha usalama barabarani, kwamba wakati wote wahakikishe wanafanya kazi kwa uadilifu. Wafanye kazi kwa uadilifu bila kumuonea mtu yoyote barabarani. Sasa mtu yoyote atakayefanya yale ya kwake ambaye hajaagizwa na viongozi wetu, mtu yoyote atakayefanya yale ambayo hakuagizwa na viongozi wetu, basi tumekuwa tukichukua hatua kali kwa mmoja mmoja yule ambaye anakuwa hafanyi vile anavyotakiwa, ikiwa ni pamoja na kuwatoa kwenye kikosi. Na kama umefanya makosa yanayokithiri, wakati mwingine unaweza kukuta unapoteza na kazi. Wapo waliopoteza kazi, wapo waliotolewa kwenye kikosi. Kwa hiyo tumekuwa tukisitiza askari hakikisha anafanya kazi kwa uweledi wa kutosha ili tuweze kuwahudumia Watanzania. Lakini vivyo hivyo na Watanzania nao sasa lazima wahakikishe wanasema unapopenda unadai haki yako. Unapodai haki yako, lakini na wewe ujue kwa nafasi yako hakikishe unawajibika kwa lile linalokuhusu. Yaani usipende kudai haki bila kuwajibika na wewe kwa lile linalokuhusu. Maana yangu ni hivi, kama askari wako barabarani, sheria zimewekwa alama, michoro na taa na vitu vingine ambapo ndivyo vinavyosaidia watumiaji mbalimbali kuhakikisha wanatumia barabara kwa uzuri. Sasa kama hivyo vipi, basi unatakiwa na wewe uviheshimu. Uviheshimu ili usijukawa chanzo cha kufanya makosa yote humo barabarani. Manake vitu vyote hivyo vipo kwa ajili ya kusaidia wewe pamoja na askari wenyewe. Sasa kama na wewe unakuwa chanzo sasa cha kuanzisha makosa ambayo yanaweza kuleta shida katika nchi yetu, hatutakuacha. Na wewe ujue tutakuchukulia hatua. Na mara nyingi watu wa namna hiyo tumekuwa wale wanaofanya makosa ya kurudia. Makosa ambayo ni kero, ambayo ni hatarishi, tunawapeleka mahakamani na tuwaandikii hizo faini za kulipa ndani ya siku 7. Okay. No. Sababu kipindi ni shirikishi, tutawaruhusu pia wasikilizaji kwa ajili ya kupiga simu na kutueleza yale ambayo wamekusudia kueleza wewe. Jana mimi jioni mida saa 1 nilipanda daladala ambayo ilikuwa ina michoro. Sasa hivi kuna daladala zile ambazo hazina mchoro moja kwa moja ambao unakwenda Buguruni. Ila kuna michoro kama mitatu. Kuna warangi ya ile rangi ambayo inawasilisha makumbusho, ni blue ile, lakini blue ambayo imepauka. Alafu kuna kijani ambayo inawasilisha huko Temeke, Tandika, Buza. Alafu kuna ile rangi kama orange ambayo imepauka ambayo inawasilisha Buguruni. Zamani ilikuwa tu ni Buguruni, makumbusho unaijua kabisa. Lakini siku hizi wanapita Buguruni, wanakwenda mbele mpaka Buza huko. Kwa hiyo magari ya Buguruni kama Buguruni hayapo. Sawa Kwa hiyo sasa kitu ambacho mimi jana nilikiona na kitu ambacho pia nilijaribu kuzungumza na baadhi ya abiria ambao walikuwa pale makumbusho. Gari inakwenda Buza. Imeandika kwa Buza lakini inapita Buguruni. Conductor anasema inaenda Buguruni na anasisitiza kabisa kwamba mwisho Buguruni, mwisho Buguruni, mwisho Buguruni. Lakini wale wakifika mlangoni yote wanakimbilia gari, ni jioni, wanafika mlangoni wanatulia tena, wanakuwa wanyonge kwa sababu gari haiendi kule ambako wao wanakwenda, aliyakuwa imeandikwa yani haifiki mwisho. Sabini kamuuliza conductor kwa nini, akasema sisi wenyewe ndio tumeamua hivyo, mida yetu ndio hii hapa ya kupiga pesa. Akakiri kabisa hivyo. Lakini niliuliza wale baadhi ya abiria, wakasema kwamba hawa wanachokitaka ni kwamba ukifika Buguruni nashuka. Wanasema Buza. Kwa hiyo unaweza ukashuka wewe wa Buza, lakini ukabaki pale pale mlangoni, ukapanda tena. Kitu ambacho sidhani kama ni sawa. Kwa hiyo kuna hilo swala ambalo bado lipo na linalamikiwa kwa asilimia kubwa sana. Na tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara tukiwasilishia. Sasa sielewi mmefikia wapi ama nini hasa ambacho kinajiri mpaka inafikia tu bado kuna madereva na makondakta babaishaji ambao wanafanya vitu kama hivi. Naam, labda pengine ndugu mtangazaji niseme na kushukuru, umekuwa mtu wa kwanza katika kuchangia hili, lakini niseme kwamba hili jambo naweza nikasema sio la leo. Na hawa vijana wetu hawa vijana hawa madereva na makondakta, wengine tumewajiri sisi wa Tanzania, wengine tunatoka nao katika maeneo hayo. Kitu cha msingi kama nilivyosema, jukumu la kulinda nchi hii pamoja na sheria zake ni la Tanzania sisi wote. Na hawa vijana wana tabia, hata mimi nakubaliana na hicho ulichokisema, yani kwamba wakati wa jioni wanapenda ruti fupi.
Yani wanafukia wao wanasema wanafukia mashimo mchana, wasingeweza kufanya fujo, si askari walikuwepo. Wakati wa usiku nguvu kazi inapungua. Kama unajua baadhi ya askari wanakwenda kupumzika kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo ndio wanayoyafanya. Lakini kitu cha msingi ambacho mara zote tumekuwa tukisisitiza kwa Watanzania wenzetu ambao wanatumia hivi vyombo vya usafiri kwamba mkishagundua dereva wa namna hiyo ama conductor wa namna amefanya hivi, mimi mnatujuza. Tumekuwa tukitoa hewani simu yetu 0682887722 kwamba Watanzania wote nchi nzima, sio hapa tu, awe amepata shida yoyote, atupigie hiyo simu masaa 24 iko hewani, atujuze kwamba mimi niko sehemu fulani. Cha msingi aongee kitu ambacho ndio kitu halisi, kwa sababu wapo wenzetu wa LATRA ndio wanaotoa ratiba na kuhakikisha haya magari, kila gari linatoka point A kwenda point B kulingana na leseni yake na vyomruhusu. Sasa hayo wanayafanya kwa ajili ya kuwanyanyasa Watanzania. Na kama wanatusikia wengine kwa hivi sasa, wanisikilize kauli ninayosema hicho wanachokifanya ni kuwanyanyasa Watanzania. Wanapokona haki za Watanzania. Yaani anachotaka gari inatoka Makumbusho kwenda Buza, anataka pate hela mara mbili. Badala kama ni 600 Makumbusho tubuza, basi achukue 600, lakini anataka aende siji 500 mpaka Buguruni. Akitoka Buguruni kwenda Buza nako 500. Tayari anakuwa amesha nyang'anya haki ya Watanzania. Kitu cha msingi kama nilivyosema, sisi askari pekee yetu hatutoshi. Sasa Watanzania wenzetu wanaokumbana vitu kama hivi, wao wanatujuza kwa namna yoyote ile. Na sisi polisi wenzetu wa LATRA, hiyo nao ni kazi yao sana. Sisi tunashirikiana nao, lakini ni kazi ya wenzetu wa LATRA. Ukiwa na simu za wenzetu wa LATRA, nayo inasaidia sana. Lakini si LATRA, kwetu nimeshaitaja hewani. Wewe ukitupigia sisi tunatafuta askari ambao wako katika point hizo, kwa nyakati hizo, ili waweze kufuatilia gari hilo ambalo linanyanyasa watu. Kwa ndio kitu cha msingi. Watanzania wengi ni waoga. Yaani anadhulumiwa haki yake, lakini anaogopa. Wanakuwa wanyonge, yani utafikiri hayuko katika nchi yake. Nchi hii Rais wa Jamhuri ya Muungano amesema wote tufurahie matunda nchi hii. Asante. Kuna hapo kabla hujaendelea, kuna mmoja ambaye yeye aliamua sasa kumuonyesha dereva kwamba yeye anafahamu haki zake. Kapanda kwenye gari kama hiyo mpaka pale ambapo yeye alisema kwamba mwisho. Akamwambia mimi siwezi kushuka. Gari imeandikwa wapi? Gari imeandikwa Buza. Gari imeandikwa Buza na wewe umeingiza gari barabarani. Kwa hiyo lazima unifikishe Buza. Ikaleta mgogoro mkubwa sana. Dereva akaanza kusingiza kwamba gari imeharibika, sijui nini, lakini mwisho wa siku jamaa alishinda. Inabidi abiria warudi na mwenye gari ili awapeleke. Labda ndugu mtangazaji, pengine niseme nashukuru umeongezea nyongeza namna hiyo. Na hicho ndicho tunachokuwa tunakitaka. Mmepanda abiria 20. Mmepanda abiria 20. Gari imeandikwa Makumbusho Buza. Anafika Buguruni anasema mimi naishia Buguruni. Mnashukaje? Kama mna umoja, shida ya abiria hawana mmoja. Yaani akisikia conductor amemfokea na anaogopa, tafikiri labda yuko kituo cha polisi. Yaani conductor anafoka tu ni raia mwenzake, ama driver anafoka, wamejaza gari imeandikwa Makumbusho Buza. Kaeni wote mmoja. Uone kama hiyo gari haitaenda. Haiendi, pigeni simu kituo cha polisi. Jamani, sisi tuko hapa, hii gari ni ya Makumbusho Buza, huyu dereva ameamua kutusimamisha, hatuna kazi yoyote hapa, anashinda kutupeleka Buza. Unajua ule ni mkataba. Unapochukua pesa ya watu na gari lako wewe mwenyewe umeliandikia namba za utambulisho kwamba unatoka Makumbusho kwenda Buza, alafu kuwafikisha watu, ni mkataba ule. Yaani ambao kwa kisheria unatakiwa uwatoe Makumbusho wafikishe Buza, uwatoe Buza wafikishe Makumbusho na si vinginevyo. Kwa hiyo hata kama amesema kwamba ninaishia Buguruni, mandhari gari imeandikwa Buza, anatakiwa wapeleke Buza. Otherwise asipakize kabisa. Kama ameamua kwamba sasa mimi nafunga muda wangu umekwisha, asipakie abiria. Asipakie abiria, hata hakuna mtu atakaye sononeka kwamba anaenda kupumzika, umefika muda. Asante sana, na tuko naye hapa kamanda, ambapo pia kiukweli tunazungumza naye hapa na tunazidi kupeana elimu. Ni mkaguzi msaidizi wa polisi Bahati Samueli Nzunda kutoka trafiki kuu, na tunazungumzia hapa sheria mbalimbali na vile ambavyo tunaweza kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kikosi cha usalama
barabarani hapa Tanzania. Simu yako naona inaita kwa muda mrefu, tafadhali endelea kupiga simu kwa 0677028826, lakini pia nambari ya message yetu 0676929238. Leo kwenye line hii hapa leo. Za hapo studio. Zuri, karibu. Asante sana bwana. Mimi naitwa Juma Dunga. Napatikana maeneo ya Kultini, Kivule, jijini Dar es Salaam. Juma, karibu sana kutoka Kivule. Asante sana. Mimi nimshukuru kamanda, nimemsikia kwa yote aliyozungumza. Mimi nilikuwa na kwangu mawili. La kwanza nimegusia hapo daladala zinazopatisha luti, na mimi niongezee la kwangu. Kuna daladala zinaanzia Mbezi kwenda Gongo la Mboto wakati wa jioni kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 na muda kuendelea, wanatangaza hadharani nauli shilingi 2,000, nauli shilingi 1,000. Sasa wananchi wa kawaida anashindwa kutendewa haki ikiwa mamlaka husika zinaweza zikakaa pale pembeni na kuwakamata. Kama amechukua ruti ya Mbezi mwisho kwenda Gongo la Mboto, nauli halali inafahamika, lakini ikishafika usiku kwanza gari wanazificha. Alafu gari zikishakuwa shida wanaleta moja kwa nauli 1,000. Mimi muombe kamanda tu walifanyia kazi hili, watawabaini wote wanaokiuka sheria pale Mbezi. Swali langu la pili, namuuliza kamanda, leseni, dereva anaendesha gari, anatokea akafanya kosa. Akifanya kosa, wanachukua leseni ile na kuiandikia bili au kuiandikia fidia ya kosa lile alilofanya. Tunaweza tukaubadilisha utaratibu huu utaratibu mwingine, labda kuchukua namba labda pengine ya gari, kwa sababu tumeona unaweza kaendesha gari lakini tatizo likawa la gari tairi kipala, lakini kaandikiwa leseni kwa ajili ya kulipia ile fidia ya pale. Alafu dereva pengine akatokea akaacha kazi akaenda sehemu nyingine, lakini kija kuangalia leseni ikaonekana na makosa 1, 2, 3. Ikiwa kama kosa la dereva ni sahihi kutumia leseni, lakini kwa kosa ya gari kwa kutumia leseni, je, inakuwa sahihi? Ya kwangu ni hayo. Kazi njema, majukumu mema kwa studio. Asante sana na karibu sana kamanda. Asante. Labda ndugu mtangazaji, kwanza ni na huyu Juma Dunga ni mtu ambaye tulikuwa tukishirikiana naye kwenye vipindi, amekuwa akiuliza maswali. Na mimi nampenda sana. Sahihi. Na unaona kwa hivi sasa tayari amekuwa mtu wa kwanza kuuliza hili. Lakini pengine nianze na swali lake la kwanza. Kama alivyokuwa ameuliza mtangazaji hapa, amerudi mle. Labda kitu cha msingi, nashukuru sisi kama nilivyokuambia tunatoka trafiki kuu, amri zote zinatoka pale kwetu. Tutakwenda kuongea na wakubwa wangu ili kusudi wamwelekeze RTO Kinondoni aweze kufuatilia kule Mbezi kuelekea kupitia Ilala kuja huko Gongo la Mboto. Kwa sababu kama hilo lipo bado ni kuwadhulumu wa Tanzania. Yaani ni dhuluma kubwa ambayo unaweza wewe usijue kwamba ni dhuluma, lakini ni dhuluma. Tena inaonekana kamanda ni kampango kabisa. Sasa kama ni mpango, wanaficha magari afa naenda. Nimesikia Juma Dunga anasema wanaficha linakuja moja kana kwamba linakuja kuwasaidia, yani kama nyewe yatima hivi. Ndio mnatoa pesa yenu mfukoni ambayo umeitolea jacho. Lakini nashukuru na nimesema tu tunajutana nayo na kuwa najiri barabarani. Wakati mwingine sisi hatuwezi kuwa sehemu zote. Lakini ili nalichukua baada nzuri liko mikononi mwetu. Pamoja na kwamba kama nilivyokuambia tunashirikiana na wenzetu wa RTO, wakati mwingine tunaweza kuomba na wenzetu wa RTO tukawa nao usiku tukawa tunatembea kujaribu kuangalia haya na kuwa najiri ambayo ni kero kwa Tanzania wenzetu. Lakini la pili kama nilivyosema na nilishalitolea ufafanuzi awali kwamba ili tuweze kuandikia faini kwa mujibu wa sheria na hii sheria yenyewe inayosema ni tangazo la serikali namba 30 la mwaka 2015 ndio limetoa maelekezo kwamba ili mtu yeyote aweze kuandikiwa faini lazima kuwepo na namba ya gari na kuwe na namba ya leseni. Sasa Juma Dunga anasema kama ingewezekana ingekuwa ni kosa la gari basi andikwe tu namba ya gari ili ile faini isionekane kwenye leseni ya driver. Labda niwaambie bwana mzee Juma Dunga huko aliko Kivule kotini, niseme kila kitu lazima kibadilishwe kwa mujibu wa sheria. Kwa kuwa sahihi sheria imeelekeza hivyo na iwe hivyo. Lakini ambacho tumekuwa tukiwa sisitiza na kuongea na madriver wetu, wadau wetu wa usalama barabarani ambao ni madriver, tumesema hivi, kama unaona tajiri wako anakuwa halipi fine na wewe kwenye leseni yako unakuwa kumbukumbu zinabaki,
Ukiona faini inazidi kuongezeka, wewe lete gari kituo cha polisi. Sisi wale ni wasiri wetu, ndio tukasema mbona dereva wake ndiye dereva wako alileta hili gari. Sasa ni shida ya madereva. Yaani tunaendekeza shida. Kwa nini nasema tunaendekeza shida? Unajua leseni yako inadaiwa labda 200,000. Lakini mtu na barabarani, hayuko barabarani siku zote. Kwa nini usimwambia afande, mimi naona gari langu hamnikagui, mimi pengine na wapitaga hamnioni. Mimi ili gari linadaiwa faini, tajiri wangu nikamwambia hataki kulipa, naomba afande nikamate. Unaomba ukamate ili leseni yako iwe salama. Na mimi tajiri wako sitamwambia siji Juma aliniambia gari lako linadaiwa. Tukimjua askari wa namna hiyo ambaye anaweza kutoa siri za wasiri wetu, huyo askari atakuwa hatufai jeshini. Na ndio kitu mara nyingi nimekuwa ninapokwenda kwenye vipindi sehemu mbalimbali na waasa madereva na wafanye kitu cha namna hii. Ukiona gari linadaiwa njoo, yani hata lilete wewe mwenyewe kituoni. Afande bahati samahani na 1 2 3. Sasa tajiri ukisikia gari liko kituoni lazima atalipa tu. Sasa madereva wamekuwa wanajifanya wana huruma kwa matajiri wao, alafu matokeo yake tajiri anamfukuza siku moja, deni lile linabaki kwenye leseni zake. Tunamkamata, tunakuta anaendesha gari lingine, tunakuta leseni yake inadaiwa, mwenye gari tunampa gari lake. Yeye tunampeleka nondo, tunampeleka mahakamani. Sasa anabeba mzigo ambao sio wake, kumbe angeweza kuleta lile gari asingeweza kudaiwa. Asante sana. Haya, kwenye line hii hapa leo. Halo, Miambo. Aisha, karibu ndugu yetu. Asante. Naongea na Juma Matias hapa. Semete Mbeanga hiyo. Karibu sana mzee wa mkeka. Asante sana. Kamanda, mimi niko na maswali kwako hapa na ningeomba uandike maswali yangu uweze kunijibu. Kipindi cha corona kuna nadhani mliruhusu baadhi ya gari ambazo ziko za watu waweze kubeba kusafirisha abiria kama sijakosea. Lakini sasa nataka kujua ufafanuzi kidogo. Kuna magari ambayo wanabeba abiria haya, mara nyingi nimekuwa nikiyaona yanabeba abiria kwa nauli ambazo hazijapangwa. Sababu unajua sasa kutoka gerezani tangu la mtoto ni kiasi kadhaa, kutoka Bagala mpaka gerezani kiasi kadhaa, lakini hizi gari zilikuwa zibeba abiria kwa shilingi 3,000, 2,000, 4,000. Sasa sijajua ndio utaratibu ulijiwekea wao, kwa sababu nauli za magari zinajulikana nauli kiasi kadhaa, lakini hao wanabeba kwa nauli 3,000, 4,000 mpaka 2,000 na 1,500. Na hizo gari hazina mkanda. Mbona ni za watu binafsi, hapa kama ukiingiza mtaani aweze kubeba bila, kwa sababu ya corona, kwa sababu ya level 6. Nataka kidogo nichofafanuzi hapa kwa watu wanaobeba abiria kinyume cha nauli zilizopangwa. Je, ni sahihi? Hiyo swali la kwanza. Swali la pili, bodaboda bado wanaendelea kuvunja sheria, na mara nyingi ukipita kwenye mataa unakuta traffic anaruhusu magari, lakini bodaboda mara nyingi hawasubiri taa, wanavuka mataa kama kawaida, na traffic mwingine anawaona kabisa na waacha. Na kwa mara nyingine unakuta traffic wako pembeni ambao wanaomsaidia, ambao wanaongoza magari kwa pembeni, bodaboda wanavuka mataa na waacha. Sasa sijajua mnafeli wapi kuhusu bodaboda kufuata sheria za barabarani. Lakini pia mlikuwa na mpango wa kuweka kamera kwenye mataa. Sasa hiyo mpango umeishia wapi? Maana hizo kamera zingeweza kusaidia kwa bodaboda ambao wanaovunja sheria, kwa mtu yote anayevunja sheria, mtu yote ambaye haheshimu mataa. Hapo ndio hata usiku kuna baadhi ya magari hazifuati sheria za taa. Mpango wa kuweka kamera umeishia wapi? Na bodaboda kuendelea kuvunja sheria, hii inakuwaje? Swali la pili. Swali la tatu, kuna maeneo fulani kama maeneo ya Mlandizi, alama za barabara ukuta hazipo. Ni maeneo mengi tu, lakini unamkuta askari trafiki amekaa sehemu amejificha. Hii sehemu inaonyesha kama sehemu ndio kupunguza mwendo, sehemu ndio ufanye hivi. Sasa alama zimesikika, lakini unamkuta trafiki akaa sehemu anamvizia mtu anayevunja sheria, anamkamata hapa, anampiga faini. Kwa nini umevuka hapo, umekuwa kwaje? Na kati hata alama inazungumza hivi, lakini alama pale haipo. Sasa hii sijui inakuaje, maana alama zinasikika lakini traffic anakaa sehemu anajificha, anampiga faini mtu ambaye amevuka sehemu ambayo alama inazungumza hivi. Sijui ikoje kamanda hii. Swali la 4, kuna dereva mmoja Dar nimewahi kumsikia kizungumza kuhusu swala la makosa, kuhusu faini za makosa, kukwepa kulipa faini. Yeye alikuwa akizungumza kwamba akazungumza traffic ambao wanaokaa barabarani wakiweka kamera kumulika magari ambayo muda mrefu hayajalipa faini. Yeye alikuwa anazungumza akisema kwamba mimi naweza kumkachelesha gari yangu na traffic asiweze kujua kama ninadaiwa na makosa yangu yakaendelea na faini zangu zikiendelea kupaki vile vile. Hii ikoje kamanda? Swali la 5 na la mwisho ambalo ni la muhimu sana. Kamanda,
kwa kote labda si hapa sio siangalie vizuri. Alama za barabarani kwa ndugu zetu wenye ulemavu. Siwezi onaka. Na kama zipo labda huwa sitembei sana. Na mara nyingi nimeona walemavu wakipata shida sana kwa ajili ya kuvuka. Na kwa kitu nilishuhudia mlemavu mmoja akigongwa, yule alikuwa ni kiziwi sikii. Sasa magari yameruhusiwa, yeye akawa sikii chochote anapiga hodi lakini anavuka. Sasa sijajua kwa nini hamna alama za walemavu maeneo mengi, na kama hakuna mna mpango gani kuweka alama kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanaovuka, kwa sababu hakuna alama. Na mara nyingi wakikuta walikuwa wakipata changamoto nyingi sana kwenye kuvuka, hasa wanaotembea kwa mikono, wanaotembea kwa miguu, wanaojiburuza. Sasa mna mpango gani kuweka alama, na kama zipo na kama zipo mbona kama hazionekani? Ya kwangu ndio hao, ningepata ufafanuzi hapa kwa kamanda hapa Juma Matias hapa baadaye basi yangu. Baadaye kweli ndugu yangu. Haya, naomba tafadhali kabla kamanda hajajibu tupate message kutoka kwa msikilizaji, alafu kisha baada tutampatia kamanda aweze kujibu hayo. Na hilo la kutokukamatwa kama gari inadaiwa na tochi zile, tochi yenu inamulika lakini haioni deni. Haya, katika message Julius Paramalisa kutoka Moshuru Shimbo anasema kongole kwa huyo kamanda, hakika ameeleweka vyema kabisa, ila hii kero ya kukatisha ruti kwa madereva na kupandisha nauli hawawezi kuacha, maana wapo free sana usiku. Ni vyema madereva na makondakta wao wapewe elimu, maana ni kero kubwa sana kwa abiria, sisi tumeshaizoea. Tatizo kubwa kwa mabasi ni kwamba yamekuwa mabasi mengi mno, abiria wamepungua sana, yafaa serikali kupunguza kodi ili waweze kujiendesha kwa faida. Frank Shaya ameandika hivyo. Habari za asubuhi jamani, anasema hayo magari mpaka kero, unakuta umechelewa mahali alafu una kazi ya kulikimbiza gari. Haya, ni hizo message ambazo zimeweza kutumwa hapa. Karibu sana kamanda. Labda kwanza nimshukuru huyu bwana, anaonekana tuko pamoja. Naamini tangu tumeanza kipindi hiki tulikuwa pamoja akitusikiliza tunavudadavua mambo. Sahihi. Lakini labda nianze na swali lake moja kwa moja. Alitolea mfano magari ya gerezani kuelekea kule Mbagara, akasema hasa yale ambayo hayana mkanda. Amesema nyakati za usiku wamekuwa wakipandisha nauli 3,000, 4,000, 2,000 kwa namna wanavyotaka wao wenyewe. Lakini narudi pale ndugu mtangazaji. Nimesema kama unajua biashara sasa hivi ni biashara huria. Halafu nchi tuko huru. Umeona ili gari kwanza halina mkanda. Umeshaona? Ili gari halina mkanda, unajua gari unaloweza kumwadhibu ni yule ana mkanda. Au halina mkanda, limepewa leseni na wenzetu wa Sumatra ya muda, kwa hata amezungumzia kipindi ambacho hii corona tulikuwa tunapambana nayo hasa kipindi cha miezi 2-3 iliyopita huko nyuma. Sasa amepewa leseni na Sumatra, lazima atakuwa alipewa masharti, pengine alipewa na ticket. Tunasema vitu kama hivi vinapokuwa vinatokea lazima tuwe tunajuzana. Sio unafanyiwa kitu mwezi uliopita ule unakuja leo ndo nakizungumza. Tunashindwa sisi kukifanyia kazi. Lakini ninategemea kama yeye mwenyewe alifanyiwa jambo kama hili, siku hiyo angeweza kutujuza. Si yani angeweza hata kumtafuta askari yote barabarani wanamopita gari, nimesema afande huyu amenitoza nauli shilingi 3,000. Ndio sahihi? Je, ana haki ya kubeba abiria? Amepata idhini kutoka kwa watu wa LATRA? Gari haina mkanda? Unakuta mambo yangekuwa mazuri. Lakini ukiuliza kipindi cha namna hii wakati muda umepita na kuwa ni changamoto. Lakini nimjuze kwamba kama ni mmoja wapo ambaye amewahi kukumbana na tatizo la namna hii, wakati mwingine asikose kutujuza au kuwajuza wenzetu wa LATRA ili kusudi tuweze kuchukua hatua kwa madereva wenye tabia za kunyonya Watanzania wenzetu kama namna hii. Lakini labda nije swali la pili, amezungumzia kuhusiana na bodaboda. Nitarudi huku kwamba bodaboda hawa wengine tumewaajiri sisi. Ni ndugu zetu, majirani zetu, vijana wetu, wajomba zetu. Hawa vijana ni wagumu sana wa kuelewa. Tumekuwa tukifundisha nchi nzima. Nikikwambia kila siku tuna taarifa tunazozipata makundi gani ya watu wangapi wamefundishwa bodaboda, lakini ukimfundisha dakika hiyo hapo unaona anafanya lile ulio mkataza analifanya. Lakini hatutachoka kuwafundisha. Ninachosema tuendelee kuwafundisha, na sisi tunaowaajiri ama ndugu zetu, watoto wetu, tuendelee kuwakemea ili kuhakikisha hawa vijana waweze kufuata sheria za usalama barabarani ili tuweze kuwa salama salimini. Na utaona hata wiki hii tuna vipindi vya redio
mada inawahusu vijana wa bodaboda. Kwa hiyo unajua kwamba ile jambo tunalijua, hata kusikiliza kwenye redio mbalimbali ambazo tumekuwa tukishirikiana nao kwenye vipindi kwa wiki hii, utaona tunawazungumzia hawa vijana wetu wa bodaboda. Ni hatari sana. Lakini amewaraumu askari kwamba wanakuwepo pale hawakamati. Hebu fikiria askari yuko pale, hata kama ana pikipiki, amepita taa nyekundu, mfukuze. Akimfukuza akapata ajali mbele, Watanzania wataanza kumlaumu yule askari. Askari alikuwa anamfukuza, ameanguka, ameumia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kupunguza ajali, sio kuongeza ajali. Hatumfukuzi. Cha msingi tutaendelea kutoa elimu, na ninashauri Watanzania wote majumbani kwetu tunakoishi, kama tunao vijana hao wanaoendesha bodaboda, basi tutoe elimu sisi wenyewe. Lakini swali lingine ameuliza kule Mlandizi, anasema ametoa mfano inawezekana na maeneo mengine hapa nchini kwamba kuna sehemu kunakuwa na alama zimefutika, lakini askari wanapenda kujificha katika hayo maeneo. Na sisi hatupendi jambo la namna hiyo. Kwa sababu kama alama imefutika, kwa mfano kibao labda cha speed 30 ama 50 hakipu, unamkamata mtu, huyo mtu ni mgeni, hajawahi kupita njia hii, utakuwa unamuonea. Na kama kuna askari wa namna hiyo, na tunaomba kama kuna watu wanaokuwa wanafanywa makosa kama haya, shida unalipa leo, unakuja kuongea mwezi wa 8, inakuwa ni changamoto. Hapo kwenye eneo la tukio, afande, mimi niko eneo fulani, nimekamatwa na askari, hapana alama, wanasema hapa ni pana zebra, sioni, na mimi ni mgeni, sijawahi kupita hapa, hata kama ni mwenyeji, wewe utaweka vitu vyote kichwani. Ni vema na hao askari, ndio mambo tumekuwa tukieleza kwamba wakisha wanapomkamata mtu kuhusiana na kwamba amekiuka alama au mchoro ama taa yoyote kwenye barabara zetu, hiyo alama iwe ipo hapo, inafanya kazi vizuri. Ndio kitu ambacho tumekuwa tukisisitiza, lakini huwa hatuwezi kufukuzana nao. Lakini anasema swali lingine la nne, anasema kuna baadhi ya madereva wakiandikiwa faini, anasema yeye akipita askari wakiangalia kwenye kwenye posi mashine, yeye faini yake haionekani. Mimi sijui kama lipo hilo, lakini sisi tunachofanya kwa kutumia posi mashine, alafu tuna mtambo mwingine ambao huwa tuna askari wanakuwepo barabarani, na hasa kwa hapa jijini Dar es Salaam. Sijajua mikoa mingine bado hatujapeleka huko, ambapo ukipita na gari lako, kama gari lako linadaiwa, yani likipita tu hapo inasomea kunadaiwa. Sasa huyu mwenzetu kama anatumia miujiza, inawezekana ikawepo, lakini bado hii miujiza sijajua kwamba yeye gari lako limekuwa likidaiwa, alafu anapita hapo na askari haoni kama anadaiwa, sijui. Lakini labda pengine Mtanzania mwenzangu aliyeuliza swali hili, kama angeweza hata kanitumia message, hata katutumia pale traffic kuu kwamba gari lenyewe ni namba fulani, tungelifuatilia kwa karibu ili tuweze. Inawezekana tusije kukataa moja kwa moja, watu wana maarifa na wana mbinu mbalimbali, lakini sisi hilo tunasema kwetu hatujaliona, na watu wote tunao wakagua kama anadaiwa tunawakuta na makosa mbalimbali. Lakini swali lake la mwisho ambalo inaonekana kwa wenzetu wenye mahitaji maalum, amesikitika, anasema haoni alama. Lakini niseme ni mshauri aweze kutembea hizi alama za walemavu. Naamini ndugu mtangazaji, pamoja na Watanzania wenzangu huko mnaonisikiliza nchi nzima, hizi alama karibu zimeenea mikoa yote. Zipo alama 5 kwa ajili ya wenzetu ambao wenye mahitaji maalum. Wenye ulemavu wa kawaida, ipo alama inaonyesha kama kawaida. Wenye utindio wa ubongo, macho, masikio, zipo. Wale wenzetu wenye shida ya ngozi, hizo alama ziko barabarani. Inawezekana pengine anaweza kaa hajagundua kama hizo alama ni maalum kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Akiwa na nafasi kama yuko hapa jijini Dar es Salaam, basi aje nimpe elimu mimi mwenyewe kwa karibu, kwa sababu muda wote nakuwa pale ofisini. Naweza nikampa elimu na akagundua kwamba kumbe hizo alama ziko barabarani, na tuliliona hilo. Ndio maana hizo alama utazikuta zimeenea nchi nzima kwa ajili ya kusaidia wenzetu hao wenye mahitaji maalum. Asante kamanda, kwa sababu ya muda na wakati, tukupe nafasi ya kuzungumza na mdau ambaye mnamhudumia. Yani sisi watumiaji ndio wadau wakubwa wa Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani Tanzania, na maoni yako pengine tuendelee kufuata ili tuweze kuwa salama, lakini pia ile azma ya kuendelea kuhakikisha tunatii sheria bila shurti inadumishwa miongoni mwa wao. Labda pengine ndugu mtangazaji pamoja na Watanzania wenzetu, niseme kwamba sisi askari, sisi ni wasimamizi wa sheria. Tunatakiwa wakati wote tunatoa huduma stahiki kwa wateja wetu,
ili waweze kutuamini. Tutoe huduma bora kwa wateja wetu ili waweze kutuamini na kuliamini jeshi la polisi. Lakini kitu cha msingi sasa, na kwa wadau wetu wote wanaotumia barabara, nao wahakikishe sasa wanafuata sheria, kanuni, taratibu na maelekezo mbalimbali ambayo yamewekwa ili kusudi barabara zetu ziweze kupitika na sisi tuwe salama, tuweze kuepukana na ajali, kuepukana na vifo, kuepukana na ulemavu pamoja na makosa mengine ambayo yamekuwa ni kero kwa Watanzania wenzetu. Na tuwasaidie kwa hizo namba ambazo nirudie 0682887722. Hii simu ukituma message, ukifanya vyovyote utakavyofanya, masaa 24 inapatikana pale trafiki kuu, na wapo askari wanao kuwepo pale kwa ajili ya kusikiliza hizi simu ili tuweze kuwahudumia Watanzania waweze kufurahia huduma yetu. Asante sana na nashukuru sana mtazamaji, na tulikuwa pamoja hapa tukiwa tunazungumza kwa saa hii mojawani. Tulikuwa naye mkaguzi msaidizi wa polisi Bahati Samueli Nzunda kutoka trafiki kuu, na tulikuwa tunazungumzia namna bora ya kuweza kuendelea kutii sheria bila shuruti, lakini pia kuhakikisha tunatoa taarifa pindi tunapoona kuna uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, lakini pia madereva na ndugu zetu wale ambao ni wakorofi barabarani, basi wadhali waendelee kutii sheria bila shuruti na kuweza kutoa ushirikiano ili mwisho wa siku tuwe salama. Na hongereni sana kwa sababu umesema ajali zazidi kupungua. Lakini pia tuendelee kuelimishana mara kwa mara. Sisi pia tutasita kukualika mara kwa mara hapa kwa ajili ya kuzungumza nawe. Na sisi tunashukuru sana. Tunafurahi kwana tunaposikia mwaliko wenu. Hata jana niliposikia nikafurahi sana. Naam, kwa sababu najua elimu hii inawasaidia Watanzania kuhakikisha wanaelimika na tunaweza kupunguza makosa mbalimbali hapa nchini. Wamesikia jambo leo, nafikiri tuko na wakati mzuri wa kuweza kuagana hapa Rwanda. Basi kesho pia ni siku, lakini kesho itakuwa ni morning jam 77 special. Tutakuwa tunatumiana simu na tunatumiana salamu za 77, lakini pia wale ambao watakuwa nyumbani mapumziko, basi kila heri katika siku ya kesho. Kiendelea katika vipindi vinavyofuata, endelea kuwa pamoja na Capital Radio. Naitwa Konstantini Mekomyama, mwenzangu akiwa ni Mwanamisi Jembe Jebe. You can watch Capital News live on our social media accounts, YouTube Capital TV and Facebook Capital Television Tanzania from Monday to Friday at 9:30 p.m. Don't forget to subscribe and put notification on. In Tanzania, we have an amazing array of places we call home. But when it comes to interior at 7:30 p.m. We are so thrilled to be here finally. I mean, we thought about this for a couple of weeks. We didn't really think we were going to make it because of obviously the COVID and everything, but we kind of said that, hey, let's just gun it and see how far we can go. From a COVID perspective, do you have a very good control of the situation in Tanzania? The safety here is higher than anywhere else. I would welcome anyone I know to come to Tanzania, one of the most beautiful countries on the planet, with the most welcoming people. Asilia Africa is happy and ready to receive tourists from all over the world. We're so happy to be here with you guys at Asilia. We're back with our family and we are in safe hands. Our first stop is going to be Sayari Camp. And we're also going to Namiri Plains. Some of our camps are already in operation. We are also in compliance with the standard operating procedures that have been implemented by the government due to COVID-19. So we are ready to welcome you back to Asilia. Welcome to Tanzania, Tanzania Unforgettable.
Korona ni ugonjwa hatari na unaua kwa haraka. Tafadhali zingatia maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya kama vile kunawa mikono kwa vitakasa mikono na kunawa mara kwa mara kwa sabuni na maji yanayotiririka. Tuepuke kusalimiana kwa kupeana mikono au kukumbatiana. Tuepuke mikusanyiko. Unapokohoa ama kupiga chafya, tujizibe kwa kutumia kitambaa safi ama mbele ya kiwiko cha mkono. Ukihisi dalili, nenda haraka kwenye kituo cha afya kilicho karibu nawe au piga simu namba 199 bila malipo. Ndugu zangu, Tanzania bila corona inawezekana. Mungu tusaidie. Culinary Delights every Sunday at 7:30 p.m. only on Capital Television. Wataalamu wetu tayari wametueleza kuwa virusi vya corona huambukizwa endapo mtu mwenye navyo atapiga chafya au kukohoa na majimaji yake kuingia kwa mtu mwingine kupitia mdomo, pua ama macho. Aidha, mtu anaweza kuambukizwa virusi hivyo endapo atashikana mikono na mtu mwenye maambukizi au kushika mahali penye maambukizi kama vile meza, vitasa, simu na kadhalika, na kisha kujishika kwenye pua, mdomo na macho. Kwa sababu hiyo, nawasihi sana Watanzania wenzangu kuachana na tabia ya kushikana mikono au kushika mdomo, pua na macho. Aidha, nawahimiza kujitahidi kunawa mikono yetu kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara ili kujikinga na ugonjwa huu. Normally a time of great joy. Parents welcoming a baby into the world. But what happens when coronavirus enters the picture? The news I'd tested positive meant I'd have to give birth on my own, without my husband. The 2 days ahead of the birth were incredibly stressful. I was so afraid for my baby. With COVID-19 still infecting people, what are the risks of pregnancy and childbirth? Welcome to this COVID-19 special. I'm Rob Watts in Berlin. It's great to have you with us. So little can be more exciting than the arrival of a newborn, can it? Even though it naturally comes with its anxieties, particularly for first-time parents. However, those anxieties have been added to for those welcoming a baby into a world ravaged by coronavirus. 3 newborn babies who all tested positive for COVID-19. Neither of the triplets' parents have the coronavirus. Health officials in San Luis Potosi State in Mexico are calling the case unprecedented. What we need to consider here is whether the coronavirus could have been transmitted through the placenta. That's not something that we can be sure of at this time. It's a theory that we have to look at. It's a new virus. There's no international literature yet, but this will be worth reviewing. It's just one example that highlights how much is yet to be discovered about the impact the virus can have before and during birth. What we do know is based on limited data. Early studies suggest that pregnant women aren't more likely to fall severely ill from COVID-19. Most newborns who test positive will recover, but there have been some cases of infants falling severely ill.
Transmission from mother to baby via breast milk appears unlikely. So several cases have been identified where there have been RNA fragments, so fragments of the virus in breast milk, but we haven't actually identified live virus in breast milk. And so the risk of transmission from mother to child, therefore, so far has not been established. Over in Colombia, pregnant women are among the hundreds of migrants who've been trying to cross back into Venezuela as the virus dampens their prospects of setting up a new life. Border closures, part of lockdown restrictions, have left them waiting days to access humanitarian corridors. Conditions are dire, not least for expectant mothers. We're hungry. We've no place to cook, and as long as we've no money, we'll stay hungry. Whether it's overstretched health services, restrictions on movement, or simply a lack of data, giving birth during a pandemic is especially anxiety-inducing. But with every new life comes the prospect of a brighter future, free of COVID-19. We can now speak to Mandy Mangler. She's the lead doctor at the Vivantes Clinic for Gynecology and Obstetrics here in Berlin. Dr. Mangler, thanks for joining us. How different is giving birth now to even just a few months ago before the pandemic? Yes, hello. So a few things have changed, obviously, depending on your local healthcare system and where you give birth and how the infection load in your country is. But many women are confronted with visiting rules in the hospital, so they might have to give birth alone and might not be able to be visited after birth. So this is what has changed significantly. Yeah, and if you've got these extra restrictions in hospital, visiting issues, etc., I imagine that might be quite off-putting for some mothers-to-be. So are some mothers choosing not to give birth in hospitals where they might have otherwise? Yes, some mothers choose to have home births, or they might go to a hospital to give birth and leave the hospital very shortly after the birth. So this would be a good solution, not to stay in the hospital. But many hospitals have taken extra care of mothers and of their newborn babies. So depending on the local system you're confronted with, you might have a secure solution in your healthcare system, or a solution where you are affected with the possibility of infections. Would you? So home births. Yeah, I was going to say, would you warn mothers against home births, though, where possible? Would you be urging them, despite, the fact that, they might be worried about hospitals, they've got patients in them that have got coronavirus, but would you still be advising mothers to go to hospital? Well, yes, I would. Many obstetrical wards have a cocoon strategy. They're cocooning their obstetrical wards. They protect it from infections and from other patients from the hospital. So it depends on what healthcare system you have, but home births carry an extra risk of not being medically assisted during your birth, and there are so many risks coming with this that advising everybody to be at home giving birth is nothing I would say. And all these restrictions are aiming to prevent both the mother and the baby contracting COVID-19 themselves. But you have dealt with babies who have got the condition. How do you approach that? Well, there's a national German guideline how to deal with infected babies. For a long time, it was known that babies are not prone to be infected via the blood of an infected mother. But anyway, we have seen some babies being infected, even babies from cesarean sections. So any birth way could lead to an infected baby if the mother is infected. And the national guideline coping with these infected babies says that you should not restrict the mother from the baby or take the baby away from the family. You should, as a mother, if you're infected or not, take extra care of the baby and have high hygiene standards, but breastfeed anyway,
and not give the baby away. So because babies are not a risk group, even if they contract coronavirus, they might not be severely ill, or most of the babies will not be severely ill. Dr. Mandy Mangler from the Vivantes Clinic for Gynecology and Obstetrics here in Berlin. Thank you so much for your time. And now it's your chance to ask the questions to our science correspondent, Derek Williams. When will this pandemic be over? Yeah, that's the trillion-dollar question, isn't it? I wish I could answer it, but right now, no one can. The WHO has broken influenza pandemics down into 6 stages, and they're only considered over when levels of flu have returned to stable pre-pandemic levels. But if the definition of an end to the COVID-19 pandemic means reaching a stable number of infections worldwide, then we still have a very long way to go. In the absence of measures like social distancing, the number of new infections will only stabilize with the advent of herd immunity, when an estimated 60 to 70% of the Earth's population has been infected and recovered. But a huge vaccination program with a highly effective vaccine would, of course, accelerate that process. So while we can say that this pandemic too will certainly one day end, there's still way too many factors in play for anyone to say exactly when that day will be. Is there a chance a vaccine could cause the virus to grow more deadly? To even attempt to answer it, you have to look at what other vaccines have done to viruses in the past. Vaccines, of course, contribute to viral evolution by driving selection. As more and more people in a population acquire immunity, strains, for example, that evolved to be more highly contagious would have at least a temporary advantage. But what advantages would growing more deadly bring SARS-CoV-2? I mean, if people began dying even more than they are now, vigilance would ramp up even higher, and that would lead to less spread. So it's not actually in the virus's best interest to grow more deadly. It's to infect as many people as possible. So I'd say that while there's no question vaccines push viruses to evolve, I don't believe in this case it'll push them to evolve in the direction of greater virulence. In fact, I'd expect a vaccine to push it to be less virulent but more contagious. But that's just my best guess. Can you get COVID-19 from an open wound or cut? To invade the body, SARS-CoV-2 has to latch on to what's called the ACE2 receptor, which is quite abundant in the membranes of cells in the upper respiratory tract, as well as in a range of different organs, including your lungs and your kidneys and your heart. ACE2 is a kind of doorknob that allows the virus to enter those cells. In tissue made up of cells that have few or no ACE2 receptors, like your skin and subcutaneous tissue, the door is effectively locked. So all the evidence indicates that even if SARS-CoV-2 got into an open scratch, it wouldn't be able to turn into a full-blown infection because it wouldn't be able to invade the cells effectively or spread effectively in that tissue. To do that, it has to invade tissue like the membranes in your upper respiratory tract, which carry lots of ACE2. Our science correspondent, Derek Williams. Now, a lot's changed since the coronavirus spread worldwide. Even the face of fashion, it would appear. Here in Berlin on Thursday, one designer unveiled her 2021 collection. Marvel at her line of evening and cocktail dresses, each with matching face covering. And that's all from this COVID-19 special. Thanks for joining us, and do stay healthy.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa tahadhari